Hey, mambo vipi? Asante sana kwa wewe uliyechukua muda wako kujiunga pamoja na mimi, na imekuwa time nzuri sana kujiunga tena kuangalia namna gani tutaangalia tofauti kati ya Figma na Adobe XD. So nitakupatia tu mambo machache ambayo nimejifunza nilivyokuwa nazitumia hizo tool mbili. Na wala sisemi kwamba ninafanya kazi nyingi sana za design, lakini natumia Adobe XD au Figma kuonyesha tu mwelekeo namna gani nitaweza kufanya development kwenye hicho kitu ambacho ninawasiliana na mteja wangu. Kwa hiyo the idea ni kuhakikisha kwamba at least kuna kuwepo kama kuna blueprint kidogo tu, au kuna kuwepo kuna wazo ambalo unalitegemea kwamba baada ya implementation hicho ndicho ambacho kitatokea. Na hii mara nyingi imekuwa ikiwa ni changamoto unapomsimulia labda mteja wako. Unamwambia the app itaonekana 1 2 3, lakini anakuwa bado hajapata ile feel kwamba hichi kitu kitatokeaje kadiri ya mawazo yake ambavyo amekupatia yeye. Sasa kwa sababu establishing hii role kabisa ya designer ni kubwa, na nafikiri ni full time job kabisa. Kwa huwezi kusema unaweza ukawa developer ukawa designer kwa wakati mmoja na vyote ukavifanya vizuri. Kwa hiyo unashangaa mara nyingi unakuwa unagusa tu kuona kwamba kuonyesha tu kama direction, lakini kufanya ile the actual design kama mko kwenye team, hiyo ni role ambayo ni full time kabisa mtu anaweza akaifanya. So hapa kwenye kompyuta yangu nina mambo machache ambayo ninaweza kukuonyesha. Hapa nimefungua Figma na nimefungua Adobe XD. Na ninaweza nikasema kwamba kwa uzoefu wangu mimi nimeanza kuitumia Adobe XD kabla sijaitumia Figma. Na hata ukiangalia kwenye historia ya Adobe XD yenyewe ilitoka mapema zaidi ukilinganisha Figma. Japo zote zilitoka mwaka 2016, lakini Adobe XD ilitoka March 14. Hiyo ndo ilikuwa initial release ya Adobe XD. Akati Figma ilikuja kutoka baadaye mwezi September tarehe 27 ndo wali issue initial release ya Figma. Yes, sasa kuna baadhi ya mambo ambayo tunaweza tukayaangalia ambavyo mimi nimejaribu kuangalia kwa experience yangu. Jambo la kwanza ambalo limenipatia wakati mgumu hasa nikitumia Figma ni kwamba lazima niwe na internet, hasa katika kufanya ile initial startup ya hiyo application. Lazima uwe na internet. Akati nikiwa na Adobe XD wala sitakuwa na haja ya kuwa na internet, na sometimes unakuwa network yangu inakuwa iko slow. Sasa nakuwa napata hiyo shida katika kuifungua. Lakini all in all ni kwamba Figma utahitaji kuwa na internet kidogo ili uweze kuaccess vitu vyako. Lakini kwenye Adobe XD kama huja save faili lako kwenda kwenye cloud, means unaweza ukasave kwenye kompyuta yako na ukafanya kazi kama kawaida, kama ambavyo tumezoea. Same as kama uko kwenye Photoshop au uko kwenye Illustrator, the same pia kwenye Adobe XD unaweza ukafanya hivyo. Na hizi kadi ambavyo pia nimekuwa nikitumia, unakuta functionality ambazo unaweza ukazifanya kwenye Adobe XD au Figma haziishi katika kufanya designing ya app au web applications, but it goes beyond that. Sometimes natumia Adobe XD au Figma kutengeneza hata podcast banners. Kwa unaweza uka extend the usage ya hizi tools kwenda kwenye hayo maeneo. Na nikijaribu swala jingine kuangalia ni performance. Na hisi kwamba sijafanya total calculation kujua ipi inahitaji nguvu zaidi, lakini kutokana na kompyuta yangu ambayo niko nayo, na hisi kama ninapata struggle fulani hivi nikitumia Figma compared nikitumia Adobe XD. Kwa unakuta nikitumia Adobe XD na hisi the design inakuwa iko nyepesi zaidi ukilinganisha na Figma. Kwenye Figma japo sipati hizo changamoto to that extent, but in comparison ninapofanya kazi kati ya Figma na Adobe XD, I feel kwamba kuna wepesi fulani ambao ninaupata kwenye Adobe XD. Lakini jambo lingine ambalo ninaweza nikaligusia hasa ninapofanya kwenye kazi kwenye Adobe XD ni kwamba mkono wangu unakuwa ni mwepesi zaidi, na this comes from personal experience. Unaweza ukaangalia na japo
maybe ni kwa sababu nilianza kutumia Adobe XD kabla sijatumia Figma, na hisi ndio sababu ambayo mkono wangu umekuwa mwepesi zaidi kwenye Adobe XD na sio kwenye Figma. Though most of the time, kama nilivyosema, sifanyi kazi za design full time, na hivyo unakuta nikifanya basi ni mara moja tu, na wepesi wangu unakuwapo ni kwamba kwa sababu nilianza huenda kutumia Adobe XD, ndio sababu ninakuwa mwepesi zaidi ukilinganisha na Figma. Jambo lingine ambalo limekuwa linaleta mijadala mingi kwenye mitandao ya kijamii, if you're working in a team, Figma could be the real choice ya kwako ukilinganisha Adobe XD. So kama mko kwenye a team ambayo inakuwa ina dedicated designer na programmers who are working on the designs, I think Figma inakuwa inakupatia wepesi zaidi. Unaweza uka-add comments au uka-add vitu tofauti in real time, while kwenye Adobe XD unaweza usipate hiyo experience ambayo utaipata kwenye Adobe XD. Wanasema kwamba ni kama vile unaweza the way ambavyo tuna share documents kwenye Google Docs, it's similar experience kama unafanya kwenye Figma. Na mara nyingi unaweza kukuta kwamba hii Figma yenyewe by design it's a web page. Kwa hiyo watu wote wanaweza wakai-access at the same time ambao umeshare nao hiyo kazi, na wote wakaangalia kitu ambacho unakifanya, na pia wakaweka comment zao in real time. It is possible also kushare document. Unaona hapa kama kwenye manage link kwenye Adobe XD. Kwa hiyo once umefikia hatua nzuri na unataka kushare, una create a link afu una share na wale watu wengine ambao nao pia wataweza kuretrieve, kuangalia design na ku-add comment into that. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza ukakiangalia kwenye Adobe XD. So jambo lingine la muhimu, especially kwangu this time around, ninasema kwamba swala la kufanya mapunguzo ya subscription ambazo ninafanya kwenye internet, hii ni jambo pia la muhimu sana. Kwa hiyo nikijaribu kuangalia tofauti in terms of pricing kati ya Figma na Adobe XD, unaweza kukuta kwamba japo sijajua inakaje, kwa sababu I've been using Adobe XD. Kwa ina maana kuna free option ambayo ninaweza nikaitumia, lakini ninakuwa niko limited. Initial package kwenye Adobe XD ni $9.99. Mimi nasema hii ni $10 kwa sababu ni senti moja tu imebaki ili iwe $10. Lakini unaangalia vitu ambavyo utamiss. Japo unalipa $9.99, ni kwamba kuna baadhi utakuwa vitu ambavyo huvipati, ambavyo vinakuwa vimewekewa tiki, na maana hivyo ndo utavipata. Na vile vingine unaweza kuona, kama mfano kwenye document history utapata za siku 30, GB storage utapata ya GB 100. Kwa kuna baadhi ya maeneo utakuwa uko limited. Ukilipa hii 52 means unakuwa unapata access ya the entire ecosystem ya Adobe XD, which is not the case kama unataka kutumia Adobe XD peke yake. Lakini nikija kwenye Figma, kuna starter plan ambayo yenyewe ni free na inaweza ikawa ni free forever, ambapo utaweza kuwa na 3 Figma files. Unaweza ukawa na hizo Figma jam files 3 pia. Lakini kuna Figma for Professional, hiyo ni package nyingine unaweza kuipata, ambao utapata kwa $12 per month. Kwa hiyo unaweza ukaona na ukacompare kwamba which one ambao unaenda kwenda. Kwa huku kwenye Adobe XD ni $9.99, wakati Figma wanakupatia kwa $12 per month. For most let's say for developers, unakuta most hii starter plan inakuwa inakizi mahitaji yako, unless if you are going into more than 3 Figma files. Unaweza ukawa una maintain hizo 3 files tu, zile zingine ukawa una delete. Zikizidi 3 unakuwa una delete, unakuwa uko kwenye position nzuri ya kuweza kusimamia kazi zako. Kwa hiyo kama uko kwenye organization, taasisi ambayo let's say a creative design company, hapa utakuwepo unalipia $45 kwa mwezi. While ukiwa kwenye Adobe XD
I'm not seeing kwamba kuna rate nyingine, kwa sababu rate inakuwa ni kwa user, so unaweza uka scale up in that plan ambayo iko hapo. So kwenye upande wa pesa, I highly encourage kwamba uwe very careful katika kuchoose hizo plans ambazo wamekupatia kati ya Adobe XD na Figma. Lakini kwa Adobe XD the starter plan, kwa Adobe XD nadhani kuna starter plan kwa mimi ambayo ninaitumia kwa sababu silipi chochote, lakini ninakuwa niko limited. Ninapewa nafikiri linki moja tu ya kushare, na pia siwezi kuexport kwenda PDF. Kwa hiyo kuna wakati unataka kuexport kwenda PDF na kwenye unapewa limit. Kwa nafikiri ilikuwa sijui na chance moja au mbili ambazo zote nishazitumia. Kwa hiyo hizi siwezi kuexport tena kwenda PDF. But you can see kati ya zote mbili, then unaweza ukafanya decision gani unaweza kwenda nayo kati ya hizo plani mbili. So kabla sijaondoka, nina jambo la mwisho kabisa ambalo ninataka kukupatia wewe, ambalo mimi hapa binafsi limenisukuma, na kama niko na opinion ni kwamba I have to go with Figma na sio Adobe XD. No maana most of the recent design ambazo nimezifanya utakuta nimezifanya kwenye Figma na sio Adobe XD, which kidogo kwa sababu nilianza kutumia Adobe XD, I feel kwamba kuna kitu ambacho nina struggle nacho. But really I see kwamba kwenye Figma kuna a lot of community support compared to Adobe XD. Na kitu ambacho kimenivuta sana kwenye Figma ni kwamba kuna watu ambao ninawaamini sana kwenye design, of which yani ni kama vile watu wanani-inspire ambao wanatumia Figma na hawatumii Adobe XD. Kwa hilo jambo mimi limenisukuma sana kwa kisha ninahama kutoka kwenye Adobe XD na ninafanya kazi kwenye Figma. So kuna jamaa anaitwa Steve ambaye ni designer wa Tailwind CSS, kwa unaweza ukamcheki pia kwenye Twitter. Ni one of the designer ambao wanani-inspire sana, lakini yeye anatumia ya Figma. So I see kwamba if professional ambao nakubali wanatumia Figma, I think kuna kitu kizuri kwenye Figma compared to Adobe XD, and that's the reason ambayo inanifanya ni shift kutoka Adobe XD na kuhamia kwenye Figma. Though kwenye wakati Adobe XD inaanza, I was very passionate na kampuni fulani hivi ya kutengeneza vile gari vya kutembea kwa mguu. They made a huge a wonderful demo ya Adobe XD, na ndio ilinifanya nikaanza kutumia Adobe XD. Kwa hiyo na wewe unaweza ukawa una sababu nyingi tofauti za kuchagua kati ya Figma na Adobe XD, but this is a reason, kwa sababu nikipata tatizo unaweza simply Google na ukapata majibu kutoka kwa msaada wa designer tofauti. Lakini pia if you are working on design, you want to get some inspiration from other designers, how they approach a different scenario. Kwa unaweza kukuta kuna vitu vingi au kuna designer nyingi ambazo unaweza ukaanza nazo kwenye Figma compared to the Adobe XD. Kwa hiyo ndio ilikuwa review yangu. I don't know about you. Unaweza ukaniacha maoni yako kwenye sehemu ya maoni hapo chini kwenye YouTube. Lakini vile kama unanisikia kutoka kwenye Instagram, Twitter, basi usiache follow, subscribe kwenye YouTube channel ili tuweze kuandaa vitu vingi zaidi. Na pia nitasikiliza ushauri wako kutoka Twitter @Yesaya Software. Tuonane kwenye kipindi kijacho. Asante.